zipo. Piga saluti kama safu sijifanya hardcore. Yo, napige kazi mpaka watu wana blow. Hey, Lunga, Basilera. Ipo kazi bwana kudhibiti kazi. Usijatisho kuna kubini kushazi. Hapa kazi ipo. Yatima kama hadeki kudududegus cheki. Mimi ndio mimi ukipenda nitendaso mbunja nazu kogwa kwa jamani kazi ipo. Haina kujinadi, unakula kwa jasho, unakumbuka misoto. Umeshakula viapo, unausoma mchezo. Long time tupo ghetto, usichukulia kitoto. Uinuke ukae, kazi ipo. Ukubari ukatae, kazi ipo. Mitkas maisha kiasi, unatoko swazi. Chad kaka steady, kazi na sala, I'll whip my cellar. Sisi tunapima, tunataka kujua afya. Nyinyi msopima, acheni kuboteka. Ujiko kwetu mwiko, tunaamini maandiko. Usukimbize upepo, hiyo ni kama ndoto. Usilete utoto, kazi ipo. Ha, yeah, inachoma hii, twende. One more time, chila. Kuchushusha sisi, kazi ipo. Kazi ipo. Kuchushusha sisi, kazi ipo. Nyoka we mpige kichwani na ukitaka kuini basi we utulie maishani. Maisha kitenda wiri fikiri na jua utakiri. Vingine vyo utaona makari kama piripiri. Itabakia kuwa ukijua utaona wenzako labda kama wanakula kwa ubua. Maisha ni kazi po kazi. Kwa aliye katu wikamata misimbazi. Aliyepata kapewa japo ataongezewa jua pande kamegewa na wala singekewa. Kupata kukosa yote maisha nyaa toka mchicha. Chumpa, uwezi jua nilipoanzia, nifungulie panzia. Ni mwendo kusaga la menu, usiharibu kwenu. Acha tamaa ya muda mfupi, hiyo issue ilipi. Kazi ipo ndani ya city, kazi ipo karatasi na biki, au vipi? Hapa kazi ipo, tumenia kwa zati na tumekula kiapu. Bora tuheshima tu, tupe saluti, busy kila sehemu. Hapa ni vina furu cheki, tumetia team. Nipo na wanangu, bado tumesimama wima. Ipo kazi, tunakiri za kipekee. Sio tone la maji, kila mtu limbondokee. Au zipo duka ni umeji ukajipendere. Tumetwando na madui kisa tukijui. Nini tirafu au mungano letu ndo unareta bifu. Hatuna budi bado tunakaza tu tunongeza judi. Kwani uwezo tunao nia tunao. Kama si mbona na saruko kufata nyao. Yo idara mavazi tunatoa saruti. Nadhani mtashinda hata tuzo ya kangapati. Kuchushusha sisi kazi po. Kazi po. Kuchushusha sisi kazi po. Kazi po. Salamza kiboko yao. Salamza salatu kibaba salatu. Makofi kwa mola na sisi tunaema. Makofi kwa mola wanajitu na zuna. Kumi mstari wa nne kama ujui kafunue. Maisha ndo kipimo cha akili kila panapokucha likwiri. Mina tumia brain yangu sifati akili ya mwenzangu. Ndo mana nilimka na shetani kwa kuwa likuwe nataka roho yangu. Mwana ume tetereke kitetereka uyo fake. Man to man, one against one, one shot yaani. Nikumbuka nipo toka nzima mshukuru Mungu zambi. Njiani kuna vikwazo, mkate na mate mkamate boda punda afe. Yamekushinda maini wewe utaweza mfupa. Kila nkianza kunenepe matatizo ndo yanazidi. Vipi tena bro hidi, mchana nzu siku mgu tafikiri wametuma. Afya zinayumba tafikiri tumepigwa numba. Usioni nimenuna, usioni nimenuna na jituma njai na uma. Hautaki kucheka, hawe trouble maker. Ukipanua minaweka, kaka tusaidie. Uwezo nao msuri unao, kaka tusaidie. Nani ya pinge, saidi mbinge, ya barito wa mshinge. Wow, sisi, kwa nini fela? Kuchusha sisi, kazi po. Kuchusha sisi, kazi po. Kazi po. Wakasalamza, jeki, kiboko yao. Wakasalamza, chanatu. Temeke kazi ipo. Temeke.
za paka siko kwa samaki. Chao, pamoja na nangwa Temeke. Oi!